Christ, what was happening? Akia was on the phone. Ameshoot mtu. Yeah, ameshoot. Ndo huyu watu wapi? Yeah, where, si ndo huyu Sekura, kwani yako wapi? He's the one who has shot. No, he has it in his pocket. Ndo maana anafungua gate. Oh, mimi nimesikia the shot. See, there's someone unaona pa nyuma ya nini? Hapo ndo ameenda kujificha. We don't know if he's waiting for people or if he's alone. It's true. How do you know? Yeah. Alikuwa wapi? Alikuwa tu hapo chini but ameamua kuingia ndani ya nyumba. Sindo naona. Na wametuingia ile time frame bank. Prime bank wako? Prime bank ndio hapa. Oh, okay. So, like how comes na kuna kuanga na police. But this one come in like well, prime bank and the bank and police. Where are these backup police? Mm-mm. You better draw one. Imagine yendi wanafunga wa gate. Si mtu akona gari atoke ajifanyie ni guest atoke akienda kiita nini? Police. Police, yeah. Haya, anaita nani, anaita hao watu wakuje. Hao, whoever it is, he's working with for Prime Bank. And it's just like that, with that dress. Shit. See. Kwa do. Akiba mechukua. They have taken a lot. Angalia, na wanaenda, na wanaenda. Bila stress. There they are. And they are dressed in a brand. In the same... the same attire. Outfit. Aki wanatoka bila stress. Cheki. Oh, aya, my there's God. More. Aya, walikuwa wengi hivi. This is a lot of money. This is millions and millions of money. Sana manisha wameambia. Oh, my God. Bila stress. Ndiyo ile ingine wamebeba. Bila stress. Wamebeba na bag. Kwani polisi walikuwa na nini? Aya, wametoa nguo. Wametoa nguo. Wametoa nguo. Moja ameenda hivyo. Wamesha toka. Nduyu mwingine? Mwingine amesha enda hiyo side, amesha toa nguo. Hawa wawili? These two? Yes. And the guy who's going now that way? Guy, they've taken a lot then. What are they carrying? Bags of money. Bags. This one with a black bag. The one who had a gate was standing at the gate. The one who was at the gate has already left. Him, he went straight. Huyo ni wapili. Ule alienda straight hivyo na akatwangua na akaenda. Sasa ndio Sekura wanaenda. Walikuwa hapa. Yeah, they were here. Prime bank iko hapa. Oh, is it? Yeah. They've ran. They're running nicely. Wow. Aki, yeah, did someone get shot? Aki, guy. Oh, shit. Oh, my God.